Asanteni. Mheshimiwa Osotsi, Senator wa Viiga. Haya, ODM. Mimi ndio Mheshimiwa Osotsi, Senator wa Viiga. Na mimi nimekuja hapa kuona vile Nairobi muko. Na naona Nairobi muko sawa sawa. Chama imeimarika Nairobi. Hata kule chama imeshika nguvu. Western mzima, Zakayo amejaribu kuja huko, tumemuonyesha ile kitu ambayo inafaa onyeshe. Tumeambia yeye tawe, si ndio? Na Nairobi mnasema nini? Kwa hivyo mubaki na nguvu hivyo, sisi tunataka 2027. Tunasema ODM tunachukua kiti kupitia kwa baba Raila Amolo Odinga. Asante. Asante. Chair Lady Mesda pamoja na Mobi. Tafadhali chukueni viti vyenu, mnazuia watu pale nyuma. Sasa tumesalia na kiongozi mmoja wa bunge hapa na nitamuita